mgeuke muangalie huku. Karibu kwa ajili ya kuomba. Tuombe. Mwenyezi Mungu, Baba yetu wa mbinguni, Bwana wa Bwana wetu Yesu Kristo, mfalme wa amani, tuna kila sababu ya kukuabudu, kukutukuza na kulinua jina lako. Bwana Yesu mwingi wa rehema, tuko mbele zako, wewe ambaye kwa njia ya wewe kuna uzima wa milele. Bwana Yesu ambaye ulifanyika sadaka ya kweli pale msalabani uliposema imekwisha, ukatufanya kuwa wana na kuwa wenye haki mbele za Baba yetu. Tunakutukuza na kukuinua sana kwa sababu ya sadaka yako. Tumeona uwepo wako Mungu wetu tangu tulipoanza ibada hii mpaka majira haya, ambayo Bwana watoto wako, wajoli wako, watoto hao ambao Mungu ulitupa kama zawadi wanapoenda darasani kujifunza neno lako, ni watoto ambao Mungu ulitupa kama zawadi, ukatuagiza kuwafundisha na kuwalea katika neno lako. Ukasema tukiwafundisha hawatakaa wayasahau maneno haya hata watakapokuwa wazee. Nasi Bwana katika neno hilo wanaenda darasani kujifunza. Walimu wao wanaowafundisha, Bwana akawatumie kuwafanya na kuwafundisha watoto hawa, kuweka mbegu katika mioyo yao, na neno hili Mungu hawatalisahau hata watakapokuwa wazee. Neema yako Bwana ikaonekane juu yao. Ni watoto ambao Mungu umetubariki, nasi Mungu tuna wajibu wa kuwafundisha. Wanapoenda kufundishwa, Bwana ukawafanye kuelewa neno lako sawa sawa na vile ambavyo umekusudia Mungu wetu. Lakini pia Mungu, katika majira na nyakati ambazo zimekubalika, yupo mtumishi wako, mjoli wako, mpako mafuta wako uliyemwandaa kwa ajili ya siku ya leo. Ulimuita kutumikia shambani mwako, ukaweka karama ya kuhubiri na kutangaza habari njema za ufalme wako. Bwana, katika zamu yake, katika majira haya, anasimama mbele zako, mbele za watakatifu wako, mbele za kundi lako ambalo Mungu uliliita katika shamba lako. Anapoenda kusimama kwa ajili ya neno, karibu Bwana ukamtumie. Yeye ni chombo. Mungu karibu kaseme na kanisa lako, karibu kaseme nasi kupitia kinywa cha mtumishi wako. Somo ambalo umemwandalia, neno ambalo kwa majira na nyakati hizi ambazo Bwana umekubali tulisikia kutoka kwako. Karibu Bwana ukaseme nasi. Na sisi Mungu tunanyamaza kimya mbele zako ili tukapate kusikia ukisema nasi kupitia kinywa cha mtumishi wako. Ninasimama kinyume na hila zote za mwovu ibilisi zinazoenda kujinua katika majira haya, ambayo neno lako Bwana linaenda kusikika katika masikio na mioyo yetu. Hakuna mamlaka itakayoenda kujinua kinyume na mamlaka yako Bwana. Ninasimama kinyume na ila zote na nguvu za mwovu ibilisi katika majira haya, ya kwamba hazina mamlaka, hazina nafasi. Maana Mungu uwepo wako unaenda kutawala na kumiliki mahali hapa. Maana nguvu zako zinaenda kutawala majira na nyakati hizi Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Karibu Bwana ukapate kutuhudumia kupitia neno lako siku ya leo. Neno lako linakuja katika majira na nyakati zake. Kama ni kutuonya Bwana ukatuonye, kutufundisha ukatufundishe, kutukumbusha wajibu wetu Bwana, karibu ukapate kutukumbusha sawa sawa na ulivyokusudia. Nasi Mungu tuko tayari kukusikia, maana tunaamini utatuongoza kupitia jina la mwanao Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kusikiliza neno la Mungu, lakini pia kuna ombi limewasilishwa kwa ajili mtumishi wa Mungu utafanya kutokana na muumini mwenzetu kupata changamoto ya kiafya ambayo ilianza kumsumbua toka alipofika hapa Moshi. Basi anaomba huduma ya kufanyiwa maombezi. Ndugu yetu ambaye ni katibu wa kule Mwenge, tutapata pia mchungaji utaunganisha hilo katika kumwombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana wabariki. Bwana Yesu asifiwe. Uhuru wa Yesu. Uhuru wa Yesu. Bwana asifiwe. Nina furaha na amani kusimama mbele zenu na mbele za Mungu
kwa moyo wa shukrani ya dhati kutoka kwa Mungu. Kwanza ni washukuru, Jumapili niliposimama pale nje niliaga kanisa kwamba ninaenda kwenye semina elekezi kule Arusha. Hii ni semina kwa ajili ya lakini tuliishi na Mungu, hatukupungukiwa kwa kweli. Tuliwahi kulala njaa kipindi fulani mpaka tukakata tamaa, lakini baada ya hapo hatukulala tena njaa. Na walikuwa wanakuja, tunawasaidia, maisha yanaendelea na tukafurahi kabisa huduma hiyo. Kwa hiyo Bwana watie nguvu, Bwana awabariki sana kwa huduma na kazi kubwa mnaoifanya. Tena ninatamani wazazi msimame niwaombee kabisa. Natamani simameni tu wazazi. Na ninyi wanafunzi simameni tu niwaombee. Tuchukue dakika moja. Nikuombee wewe. Nimuombee na nani nimesema ni katibu wa Mwenge. Ni nani? Pius. Yuko wapi? Sawa. Nitakuombea baba. Lakini pia nitaomba kwa ajili ya pastori aliyepata msiba, baba mkwe. Unaweza ukanyanyua mkono wako tu kwa kumshukuru Mungu na kwenda kuomba. Bwana Yesu, tunakushukuru sana kwa sababu ya wema na uaminifu wako. Tazama mikono ya wazazi hawa ambao Mungu wameelekeza mioyo yao kwako. Mungu wametoa fedha na mali zao kwa ajili ya kazi yako ya kujengea mahali hapa. Kumbuka kazi zao, kumbuka biashara zao. Wako na wanafunzi katika hali yao hii ya shida, wako masomoni, hawana kipato cha kutosha, lakini bado wamenyosha mikono kukutumikia wewe kwa fedha na mali. Baba, wakumbuke katika masomo yao, wafanye kuwa ni vichwa wala sio mikia, wakafanikiwe katika masomo, wakafanikiwe katika maisha yao. Ni vijana wengine hawajaoa, hawajaolewa, wanahitaji kupata wenzi walio wema na wazuri wenye hofu na kichwa chako. Baba, nenda kawasaidie. Asante Bwana kwa sababu utasimama kwa ajili yao, utawatetea, utawapigania. Hata wakina baba na mama walionyanyua mikono yao, familia zao, kwa ajili ya familia yetu, Baba yetu wakumbuke. Tunajua wana watoto, wana mahitaji mengi, wana mipango mingi, bado umewaelekeza kuja kuhudumia familia yetu. Bwana Yesu, wabariki, usiwapungukie mahali walikotoa. Baba, ukawajaze. Neno lako linasema, na alikuwa kijana sasa ni mzee, sijamuona mwenye haki ameombaomba barabarani, wala watoto wake. Bwana, nenda ukaseme pamoja na familia hii, familia yako ambayo Mungu kwa damu na nguvu zako mwenyewe uliita kila mmoja wetu, ukatukusanya na kutuweka ndani ya jengo hili, ili Baba tukuabudu na kutukuza. Nenda ukawabariki na ukawasimamie. Yote naweka mikononi mwako, nikikumbuka kuomba kwa ajili ya katibu wa Mwenge ambaye Baba ni mdhaifu wa mwili. Nenda kamponye na ukampe uzima na afya njema. Nenda ukabariki maisha yake, nenda ukamsaidia na kumtia nguvu. Bwana, damu yako ya thamani ikamfunike na kumponya. Asante kwa ajili ya faraja ya baba mkwe wake na pastori mtumishi wako aliyeondokewa na baba mkwe wake. Baba, nenda ukawe faraja ya kweli katika familia yake, katika familia na ukoo wote, ndugu jamaa na marafiki, na hata kwa kanisa. Baba, tunakushukuru maana utaenda kutenda yote haya kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Amen. Basi tuketi, twende tukatafakari sasa neno la Mungu katika kitabu hiki ambacho kiongozi wetu wa ibada ametusomea kutoka katika kitabu cha Yohana sura ile ya 10 na mstari wa kwanza. Somo la kwanza lililokuwa linasema hadi mstari wa 6 na la pili wa 7 mpaka ule wa 10, na ikiwezekana tunaweza tukaendelea kidogo mbele mstari mingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukianza na mstari wa kwanza, sura ya 10 ya Yohana inasema palikuwa nimesoma Matendo, kumbe sio Yohana. Ni Yohana Mtakatifu sura ya 10 mstari wa kwanza. Tutaanza na huo mpaka ule wa 6. Somo letu la kwanza lilitoka mahali pale linasema, Yesu
aliwaambia, amini amini nawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi, naye ni mnyang'anyi. Aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Bawabu humfungulia huyo, na kondoo humsikia sauti yake, naye huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje. Naye atowapo nje, kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake. Mgeni hawatamfuata kabisa, bali watamkimbia, kwa maana hawazijui sauti za wageni. Mithali hiyo Yesu aliwaambia, lakini wao hawakuelewa na mambo hayo aliyowaambia. Bwana Yesu, tunakushukuru. Ni kweli wewe ni Mungu wetu, wewe ni wa baraka. Uliahidi kwamba litakuweko kundi moja na mchungaji mmoja, nasi tuko mbele zako kama mmoja wa kondoo zako ambao Mungu umetuita kwa damu yako ya thamani. Baba, ni wakati ambao Baba tunaenda kutafakari maneno haya yakatufae sana katika maisha yetu. Tunaweka mikononi mwako tukisadiki kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ndugu zangu, katika kitabu cha Yohana sura hii ya 10, na moja ya kitabu ambacho pengine kinahusika sana kuwatia moyo watu wanapomwamini Yesu wakiwa ni wachanga wa imani, wanatiwa moyo wasome sana kitabu cha Yohana. Sasa sura ya 10 Yesu anaanza kusimulia na kueleza muktadha wa mchungaji. Na mimi katika sura hii ya 10 na mistari hii michache nilitamani tujifunze somo ambalo mimi nimelita kumtambua Yesu. Maneno mawili tu, kumtambua Yesu. Lakini jambo la kwanza tunakwenda kumtambua Mungu, nikasema kumtambua Yesu. Yesu ni mlango, ni mlango. Kwa hiyo somo kumtambua Yesu, lakini tunamtambua Yesu kama nani? Moja, ni mlango. Sasa Yohana anasimulia kwa Yesu ni mlango unaongoza watu kuingia na kutoka. Ukisoma sura ile ya 9 ya nyuma yake, tunaona Yesu anamkuta kipofu mmoja ambaye kutoka tumboni hajawahi kuona. Na sijui kama Tanzania yetu hii kwamba kuna mtoto anazaliwa ni kipofu kabisa. Pengine matabibu wanaweza kuwa wanaelewa zaidi, lakini mara nyingi tunawaona pengine wengine ni ukubwani, amepata ajali, si ndio? Lakini huyu ni wa kuzaliwa. Sura ya 9, nenda kasome kwa assignment yako vizuri. Sasa sura ya 9 ile Yesu anamkuta huyu kipofu toka tumboni, anaenda kumponya. Anapomponya, wale walikuwa dini, Mafarisayo wanakuja juu. Kwa nini anamponya siku ya Sabato? Halafu wanamfuata wazazi wake, wanamuuliza kwanza yeye yule aliyeponywa, wewe kweli huyu Bwana amekuponya? Anawaambia ni kweli. Huyu wewe anaweza kukuponya? Anasema mimi najua kitu kimoja tu, nilikuwa kipofu, sasa nafanya nini? Wakawafuata wazazi wake kwamba ninyi mnasadiki kwamba yule amemponya. Kaambia muulizeni Yesu, ni mtu mzima, anaweza kujieleza. Kwa hiyo hii ilikuwa inaashiria na kuonyesha ya kwamba Yesu ni mlango. Kwa maana gani? Alikuwa amefungiwa ndani ya dini ya Kiyahudi asiweze kupokea uponyaji, kufunguliwa. Sasa kuna maana 3 za mlango mahali hapa tunaweza tukaziangalia. Maana ya kwanza, tukisoma ule mstari wa kwanza mpaka ule wa 6 kama tulivyosoma, tunaona Yesu ni lango la zizi ama boma. Anaanza Yesu anawaambia, amini amini nawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi, naye ni mnyang'anyi. Aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo.
bawabu humfungulia huyo, na kondoo husikia sauti yake. Naye huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje. Naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake. Mgeni hawatamfuata kabisa, bali watamkimbia, kwa maana hawazijui sauti za wageni. Mithali hiyo Yesu aliwaambia, lakini wao hawakuelewa na mambo hayo aliyowaambia. Kwa hiyo tunaona Yesu hapa ni lango la zizi, na zizi hapa hamaanishi mbinguni, bali anamaanisha taifa la Israeli. Likiwa kama taifa, maana yake hilo ni zizi, ni boma. Kwa mfano tungesema Tanzania ni boma, limewafungia Watanzania na uraia wao, wako humu ndani. Akija raia mwingine anashikwa, huyu sio wa wapi. Kwa hiyo Yesu anapozungumza hapa anamaanisha zizi kwa maana ya boma, sio kwa maana ya boma la ng'ombe, kwa maana ya taifa la Israeli. Kwa hiyo Yesu alikuja kupitia mlango uliosemwa na maandiko na Yohana Mbatizaji kwa ajili ya Waisraeli, akaja kupitia hilo lango ama boma. Yeye ndiye akawa ni mlango wa hilo boma. Sasa walio kwenye taifa lao, Yesu alikuja kwa ajili yao. Kwa hiyo ni kama wako kwenye zizi kwa maana ya taifa lao. Lakini pili, zizi hapa ina maana ya kuwa dini yao iliyo tofauti na dini zingine, na hawakuruhusiwa kwenda pengine. Kwa hiyo ni kama walikuwa wamefungiwa humo ndani. Kwa hiyo Yesu akaja akawa mlango. Na unajua anapozungumza mstari wa pili anazungumza, anasema lango la zizi. Katika kipindi kile wakati wa hivi winter ni kipindi gani kwa Kiswahili? Wakati wa baridi. Sasa kilikuwa ni kipindi hicho. Kwa hiyo ng'ombe ama mifugo walijengewa eneo ambalo lilikuwa halizidi futi 6 kwenda juu. Alafu kule mbele uliwekwa uwazi fulani. Kwa hiyo wachungaji wote waliweka kondoo wako mifugo yao kule. Kwa hiyo wakawepo wale watu wanaotajwa hapa mabawabu, yaani kwa maana ni kama wachungaji walinzi. Wakawekwa wakakaa pale kulinda. Kwa hiyo wale wachungaji walioweka kondoo kule walienda kumwambia bawabu yule mlinzi, kwa nataka kondoo wangu, na yule mchungaji anaenda anawaita kondoo wake sasa kwa majina. Wale kondoo wanatoka, walifundishwa, wanaongozana na mchungaji wao, wanaenda. Kwa hiyo wachungaji wote walienda. Na tunakumbuka hata wakati yule malaika anapoenda kupeleka taarifa Yesu amezaliwa mfalme kule, tunakumbuka walikuwepo sehemu moja. Tunakumbuka vizuri maandiko yanavyozungumza. Ndiyo hiyo. Walikuwepo sehemu moja wale wachungaji, maana yake wameenda kufuata kondoo. Maana ilikuwa ni kipindi hiki sasa cha Pasaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona jambo la kwanza kwamba tunapojifunza kwamba tunamtambua Yesu kama nani, yeye ni lango. Na tunapoangalia maana ya kwanza ya lango kwamba Yesu ni mlango wa zizi kwa maana ya taifa la Israeli. Amekuja kuwafanya wao waondoke walimofungiwa. Dini yao ya Kiyahudi ilinyima uhuru wa watu kupokea uponyaji na uzima kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo wakawa ndani humo hawaelewi. Umewahi kufikiri ndugu yako au mtoto wako amepona, halafu mtu mwingine anakufuata, huyu ameponaponaje? Yaani asingetamani, inakuwa ni kesi. Unajisikiaje? Yaani kumbe ungependa mimi nibaki hivi hivi. Si jambo la kwanza ungeona hivyo. Lakini unaona hata sura ile ya 9 ukisoma vizuri, unaona wale wazazi wa yule baba kipofu, yule mtu kipofu, na wao kama walikuwa na hofu, wanawaambia wale ya kwamba muulizeni Yesu ni mtu mzima. Maana yake wanaogopa watatengwa. Wanaogopa, maana sasa tukijulikana hapa kwetu tunamwamini yule, tunafanya nini? Tunatengwa, hofu inawaingia. Kwa hiyo maana ya lango la kwanza maana yake ni zizi. Yesu amekuja kama lango la kuondoa taifa zima liondoke katika hali mbaya ambayo imelikamata taifa. Waondoke katika hali ile. Lakini maana ya pili ya lango
mstari wa 7 na wa 8 anasema hivi: basi Yesu aliwaambia tena, amini amini nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. Wote waliotangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia. Sasa mstari wa 7 na wa 8 unatuambia sasa Yesu ni mlango wa kondoo. Mlango wa nini? Wa kondoo. Maana yake ya watu waliokubali kumfuata yeye ndiye mlango wao. Yeye ndiye njia, yeye ndiye ule uwazi, yeye ndiye anatengeneza, is paving the way, anatengeneza njia kwa ajili yako. Amekuja sasa kama ni nani? Mimi ndimi mlango wa kondoo. Sasa ukisikia kondoo unaanza kujiuliza, mimi sina manyoya kama ya kondoo, na mimi ni kondoo kweli? Maana yake ni mtu aliyemkubali na kumfuata nani? Zamani katika wana wa Israeli, unaposikia kwamba wanaisikia sauti, walisikia sauti ya Mungu kupitia sheria na manabii. Walipokuwa wakimfuata Mungu na kutii maneno yake, maana yake wanasikia sauti ya nani? Mara nyingi Waisraeli walipokuwa wakikosa, wakionywa, wanasema tumekubali Mungu afanye nini? Atusamehe. Wanaomba msamaha kabisa, maana wametambua makosa yao. Sasa kitendo hicho sasa Mungu akawaita, sasa wanasikia nini? Sauti yangu, na wanaitii. Maana wakionywa wanaonyeka, wakiambiwa, wakielekezwa wanaelezeka, wanaelekezeka, si ndio? Nataka kukosea Kiswahili. Kuna walimu hapo wa Kiswahili, si ndio Fred? Mwalimu wa Kiswahili wa lugha. Wanaelekezeka, wanaelekezwa, wanakubali kupokea maelekezo ya Mungu. Kwa hiyo Yesu anakuwa ni mlango wa kondoo. Mpendo wangu, wakati mwingine yako mambo ambayo Mungu anaweza kuwa anakuelekeza katika maisha yako, lakini pengine hujawa tayari kupokea maelekezo ya Mungu. Yesu ndiyo lango. Anatamani akuondoe mahali uliposhikwa, ulipokamatwa. Maandiko yanazungumza, anasema hapa, anasema ule mstari wa ngapi? Wa 9 na wa 10, anasema mimi ndimi mlango, mtu akaingia kwangu, kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Angalia kazi ya mwizi. Shetani anatajwa mahali hapa kama ni nani? Mwizi. Tena anapokuja kuiba, wale maaskari wanaelewa, anapokuja kuiba anasema hivi, anakuja kuiba na kuchinja. Anachinja na kuharibu. Mwai kumwona simba aliye na njaa au ambaye hana njaa? Anaua alafu anachezea tu. Maana yake amemkatisha maisha, lakini hana hata haja ya kumla, anamchezea. Hasa tunaambiwa shetani anamuiba, anamuua, anamchinja, halafu anamharibu. Maana yake hana thamani kwake. Watu wengi wameharibika, watu wengi wameharibiwa, wamekamatwa na shetani. Sasa Yesu anakuja, anawaambia mimi ndimi mlango wa kondoo. Natamani ni kuondoe katika shida ulionayo. Anatoa tangazo, anawaambia hao waliopita huko nje, wasiofuata ule mlango, hao ni wezi, ni wanyang'anyi. Angalia leo nchi yetu, angalia duniani leo, wanyang'anyi wamekuwa wengi kabisa. Watu wanaibiwa fedha, wanaibiwa mali zao na magari, mpaka na nyumba. Toa nyumba utapokea zaidi, toa magari utapokea zaidi. Wizi. Ukiwafuata hao wanaotoa magari na nyumba, wanabaki hivyo, halafu wanasema Mungu kwa kweli amenisaidia. Yaani ile kuwa mzima amesaidiwa, lakini nyumba imefanya nini? Hiyo ni sawa? Mimi kuna dada yangu mmoja, naye akawa nabii wa hivyo. Kena Dar es Salaam kule. Unajua kati ya kitu wanadamu wanahofia na kuogopa ni Mungu.
naye akawa mchungaji. Sasa mama mmoja ni mwalimu, akatoa nyumba yake wakaanza kufanya ibada. Sasa dada yangu akaanza kufanya process ya kutaifisha ile nyumba. Dada yangu kabisa. Sasa mimi napigiwa simu, bwana kuna moja mbili. Amekuwa nabii. Ndugu zangu, Yesu ndiye mlango wa nini? Wa kondoo. Tusiende nje. Tubaki kwenye neno la Mungu, tusikilize neno la Mungu na kulitii. Maana yeye ndiye lango. Anazungumza vizuri sana mstari wa 7 na wa 8. Anapoanza anasema, basi Yesu aliwaambia tena, amini nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. Anawapa mfano jinsi ambavyo wale mabawabu wanakaa pale mlangoni wanafungulia watu. Sasa yeye ndiye anaye uwezo wa kuwafungulia waliotekwa na kukataliwa na Ibilisi, kwamba mimi ninawaondoa huko, hayo mamlaka ninayo. Ndiyo kazi ya mlango, ya kuruhusu watu watoke na kuingia. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye mwenye uzima. Na akazungumza akasema, mstari wa 9, mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka. Hasa anayeokoka ni wa namna gani? Maana yake yuko chini ya nini? Ya utumwa. Hayuko huru. Kwa yeye anapokuwa mlango, maana yake anatupa uhuru wa kuingia na kutoka. Maana yake huu ni uhuru mkubwa kabisa. Ndiyo kazi ya mlango, inakupa access ya kuingia na kutoka. Tunapewa uhuru huo. Kwa Yesu ametupa uhuru. Uhuru wa kutoka kwenye dhambi, uhuru wa kuingia katika maisha ya uzima. Maana yake tunatoka katika maisha ya dhambi, tunaingia katika maisha ya utakatifu na uzima ndani ya Yesu. Yeye ni lango. Kwamba ni kipi ambacho kinaweza kumshinda? Siku moja nilikuwa natafakari tu habari za Paulo, anazungumza anasema kwamba ninayojua ni kimoja. Paulo anazungumza katika Warumi sura ya 8 kianzia mstari wa 39, tutasoma kwa wakati wako. Lakini ni maneno ambayo anazungumza, anasema ya kwamba ninajua hakika hakuna kinachoweza kunitenga na upendo wa Kristo. Sasa kumbuka, Paulo alikuwa ni mtu mwenye dhambi mzuri. Tena anajiita anasema, mimi nilikuwa ni mtu mwenye dhambi wa kwanza. Yaani anajiona yeye hakuna mwingine aliyetenda mabaya kuliko wengine. Anajiita mimi nilikuwa mbaya wa kwanza, kwa kwanza wao mimi. Lakini nilipata rehema, nikaokolewa. Sasa ninafanyika kuwa kielelezo kwa wengine. Anasema, nenda kasome Timotheo sura ya 1. Anajieleza vizuri sana Paulo. Timotheo ya 1 sura ya 1, ukisoma mahali pale utamuona Paulo anavyomiminika pale, kwamba wa kwanza wao nilikuwa ni mimi. Yesu aliyekuwa lango akaja akaniondoa huko, akaniruhusu nitoke niingie kwenye uzima. Ndiyo maana sura ya mstari wa 9 na wa 10 anasema kwamba hawataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Sasa anaanza kumuondoa huko. So unajua mtu akiwa hajamwamini Yesu kuna mahali anapata malisho vizuri. Akiugua anaenda kwa mganga wa kienyeji, analishwa madawa ya kienyeji kule, anakuwa anakunywa na nini. Waganga wote atakuwa anawafahamu wa eneo husika. Siku akitoka huko akiingia kwa Yesu, anajua nguvu ya msalaba iko wapi. Kwa hiyo anaanza kuitafuta nguvu ya msalaba na wala sio nani. Ndiyo maana ni kazi ya Yesu. Anazungumza, anamwambia wataingia na kutoka. Kwa nini? Kwa sababu waliingia kule, sasa wanatoka wanakuja kwangu. Na mstari wa 16 akatusaidia sana. Yesu alipozungumza akasema maneno haya, na kondoo wengine ninao ambao sio wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia. Kisha kutakuwako kundi moja na mchungaji mmoja. Maana yake mimi hapa si ni mchungaji, mimi naitwa ni kama waziri. Mimi ni kawaziri kale kadogo, lakini kuna waziri mkuu, si ndio?
Kwa hiyo kuna mchungaji mkuu, mimi ni kachungaji kadogo. Yesu ndiye mchungaji mkuu. Anazungumza, anasema maana yake kazi yangu mimi ni kuwatayarisha ninyi na kuandaa mchungaji mkuu anapoingia katika maisha yako. Huyo ndiye anakuchunga na kukulisha. Ukiugua anakupa uzima, ukiishiwa anakusaidia kila kitu. Yeye yuko tayari kukuhudumia, mchungaji mkuu. Halafu anazungumza litakuweko kundi. Maana yake ni nini? Siku tutakapokuwa tumeenda mbinguni, wapendwa, ukisoma katika Ufunuo sura ile ya 19 mstari wa 5, maandiko yanasema kisha nikasikia sauti ya maji mengi kama nikasikia sauti kuu kama sauti ya maji mengi. Maana yake ni nini? Tukiwa kule mbinguni, tunapokuwa tukiimba nyimbo za kumsifu Bwana, ule sauti ile ya mwitikio wa pamoja ni kama sauti ya nini? Ya maji mengi. Yupo mchungaji mmoja, sisi wote tumeketi kama waumini ambao Yesu ametutafuta na kutupata huku duniani, na ndiyo maana akazungumza, ninao kondoo wengine wako nje ya zizi hili. Maana yake nje ya taifa la Israeli. Kwani mimi na wewe ni Waisraeli? Hapana, mimi ni Msukuma wa Tanzania, si ndio? Kuna Wahehe humu wa Tanzania huku, sio Waisraeli. Hata rangi tuko tofauti na Waisraeli, lakini Mungu anatutafuta, hatafuti rangi. Anasema nikaona watu wa kila kabila, kila taifa na kila lugha wako. Kwa maana yake kumbe hata sisi tumepata neema hii kwa sababu Yesu ndiye mlango ametufungulia. Tuliokuwa tumegandamizwa na kuharibiwa, bado neema ya Mungu ikaja. Lakini maana ya tatu ya mlango, Yesu ni mlango wa wokovu. Mstari wa 9 na wa 10 anazungumza, anasema hivi, mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Mwivi haji ila ibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ndio utajiri unaozungumzwa na maandiko, kuwa na uzima tele. Yaani maana yake uzima usiopungua. Fedha na mali zinaisha, majumba yanaweza kuungua, magari yanaweza pata ajali na kuungua, lakini uzima wa Yesu haupati ajali, haupungui hata kidogo, hata siku moja. Kuna mchungaji mmoja alikuwa anatupa ushuhuda wake. Alikuwa ni mtu ambaye, si unajua kuna watu wale wanatafuta mali wa kutumia, waganga wa kienyeji. Sasa akawa amekusanya mali za kutosha. Anasema wakati alianza na kaduka kadogo tu. Anashangaa akiwa anauza fedha zinakuwa nyingi. Akaona apanue biashara, akapanua. Baadaye akaona hii, akanunua, akaongeza biashara ikakua. Akanunua semi, haya magari makubwa. La kwanza akajenga nyumba ya kifahari. Sasa alikuwa na mke na watoto wawili. Mungu akambariki na wale watoto. Sasa wakati amejenga nyumba yake ile, na yule mganga aliyempa yale yote alikuwa amemwambia, sasa alikuwa na muda mrefu hajaenda kumshukuru. Alipoona sasa uchumi wake unashamiri vizuri, akaenda sasa kwa mganga kumshukuru. Bwana, nimekuja nikushukuru. Mganga akamwambia, asante sana, umefanya vizuri, ila tunataka damu. Maana kumbuka wakati ule sasa biashara zimeshamiri, na kule kijijini ameweka na mifugo makondoo yako, yeye akafikiri ni ng'ombe, kumbe wanataka damu ya mtu. Akamwambia, bwana, nina kondoo wengi nitakuletea. Sema, sio hao, mimi nataka damu ya mtu. Sasa alikuwa amenunua pia na kagari ka kutembelea. Si unajua ukishakuwa nazo uwezo ukatembea kwenye semi, tembea na gari nzuri, si ndio? Amenunua kazuri, anatembea nako. Pale kwake alikuwa na mdogo wake wa kike, alikuwa anaishi, yuko form 6. Sasa wakati anatoka kwa mganga, sasa anarudi, akasikia kuna nini? Kuna ajali imetokea nyumbani, nyumba imeungua. Wale watoto wake wawili wameungulia kwenye nyumba. Halafu wakati watu watu wanapiga kelele, wanaenda kunusuru, yule mdogo wake wa kike na yeye, ile yuko wapi? Wanashangaa na yeye
Yule baba anasema hivi, akarudi kwa mganga, amebaki peke yake, amebaki wawili, yeye na mke wake. Akaenda kumwambia, sasa mganga, sasa inatosha. Anasema tunataka damu. Sasa maana yake mke wake tena afanye nini? Anasema baada ya tukio lile, watoto wake kupotea na yule dada yake, mali ikaongezeka ya kutosha. Sasa akaenda kusitisha nini? Mkataba. Akamwambia tunataka nini? Tunataka damu. Kwa ndugu, Yesu anazungumza hapa vizuri kabisa. Anasema ukiingia kwenye mlango wa mimi utaokoka. Haya ni maisha ya kwako, yeye ndiye mlango wa wokovu, hakuna mwingine. Hatuna Mungu mwingine ambaye ni lango la wokovu wa kukuondoa katika shida na adha. Hayuko. Lango la mateso, dunia hii imejaa shida na mateso mengi, lakini tunapokuwa ndani ya Yesu tuna faraja ya kutosha. Yesu ni faraja ya kutosha kabisa, kubwa mno. Niliwahi kusema mahali nikasema, katika maisha yangu ni bora uchukue vyote uniachie Biblia, uniachie neno la Mungu hii. Yaani chukua vyote, lakini uniachie nani? Niachie Yesu wangu. Huyu ndiye atakayenisaidia wengi. Hakuna chochote ambacho Yesu anashindwa. Kwa Yesu sasa anazungumza, anasema kwamba Yesu anapozungumza anasema kuingia na kutoka, anamaanisha uhuru. Wanakuwa na uzima wa milele na kufurahia maisha ya neno la Mungu. Lakini shetani kupitia walimu wake wa uongo, wezi na wanyang'anyi, anataka kuiba, kuua na kuharibu kondoo. Bali Kristo anatoa uzima wa milele, tena anasema uzima tele na kuwatunza kondoo. Ukisoma Zaburi ya 27 mstari wa kwanza hadi ule wa 4, mtunza Zaburi Daudi anatusaidia sana. Anazungumza, anasema Daudi mahali pale anazungumza, anasema mstari wa kwanza mpaka anasema, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, ni mhofu nani? Watenda mabaya waliponikaribia, wanile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu. Walijikwaa wakaanguka, jeshi linapojipanga kupigana nami. Moyo wangu hautaogopa vita vijaponitokea, hata hapo nitatumaini. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Daudi anaona ni jambo moja tu kubwa kwake, akae ndani ya nyumba ya Bwana ya hekalu, adumu katika imani kwamba huyu Mungu niliye naye sifikirii hata kidogo kumwacha. Huko nje kuna vita, huko nje kuna majeshi, huko nje kuna maadui, lakini wanapokuja, anazungumza, anasema Bwana ndiye atakuwa ngao yangu. Wakijipanga waje, wanajua. Mnakumbuka habari ya wakoma wale watatu? Walikuwa ni watatu au wanne? Walikuwa ni wanne. Yes, tunawakumbuka vizuri. Walimtumaini Bwana wale wakoma. Alafu kilichotokea, wale maadui waliokuja kupigana taifa la Israeli, maandiko yanazungumza, anasema Bwana akawasikizisha kishindo kama kishindo cha mafarasi na jeshi kubwa. Wakakimbia. Wanajeshi waliofundishwa habari ya vita wanakimbia. Unafikiri ni kazi nyepesi hiyo? Mtu aliyefundishwa kupigana anakimbia, anachomoka mbio, mpaka na mawasiliano na kila kitu anaacha. Unafikiri ni kazi nyepesi? Alafu anamkimbia mkoma, hata na mikono hana, hata vidole hana, hawezi hata kubeba kitabu hiki. Wakakimbia. Bwana ndiye jemedali wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ndiye anaweza kukutusaidia mpendwa, kutuondoa katika hali na shida tulio nayo. Maadui tunao wengi wa kutosha. Si unajua tukijenga nyumba tu, watu wengine midomo inakuwa mirefu, si ndio? Tunajua ukinunua gari midomo mirefu, ukijenga kaduka midomo mirefu. Nani? Yaani kuna watu wanakunjamana sura kwa sababu umefanikiwa, umepata gari. Hata elimu unayosoma kijana,
Hiyo elimu kuna watu wengine kule hawapendi, unarudishiwa mpaka na mapepo. Usifaulu, usiendelee. Huyu Yesu ni lango la kukuotoa kwenye laana na kila maombi ya kila aina. Huyo ndiye anakusaidia, ndiye mlango. Maana ndiye anayekuondoa huko hata wakati mwingine hujui, lakini yeye anakupigania. Yeye anakutetea. Kuna wengine wanawekewa laana hata kama mabinti, usiolewe. Tuone kama utaolewa. Sio, unajua kuna familia ambazo ukienda kule Usukumani kuna familia hawawezeshaki kabisa. Unajua hilo? Batatoragwa. Bagwambati, kutoka nao. Wanajua hapo usioe hapo, hawaole wagwi hao. Ukiolewa sisi kumbia na achika. Kwa inakuwa kama laana, inaingia mpaka kwenye akili yako, kwenye maisha yako, kwenye damu yako. Lango yuko Yesu, anasema anakuondoa katika laana, anakuingiza katika uzima wa milele wa matumaini. Usiogope maneno ya watu, anasema nimekuja ili wawe na uzima. Sasa kama huwezi kuliamini neno la Mungu, unataka uamini neno la nani? La mwanadamu. Siku moja nilisema, kama sio siku moja, mwanadamu ana maneno lakini Mungu ana neno. Maneno ya watu yanapoteza, maneno ya watu yanaua, neno la Mungu linaokoa. Hakuna kitu kingine. Ndio maana yeye ni lango. Lakini jambo la pili, Yesu tunamtambua, tumesema tunamtambua kama lango, lakini jambo la pili, Yesu tunamtambua kama mchungaji mwema. Anajieleza mwenyewe, mstari wa 11 hadi ule wa 15 anazungumza mwenyewe, anasema vizuri sana. Msomaji wangu mzuri aliyefika anaweza akatusaidia kusoma mahali pale. Sura ya 10 mstari wa 11 mpaka wa 15. Yesu ana karibu mama. Naam. Mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake. Umeona mbwa mwitu anakuja, akawaacha kondoo na kukimbia. Na mbwa mwitu wakamata na kuwatawala. Mstari wa 13. Yule hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake. Mstari wa 14. Mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu na wajua, nao walio wangu wanijua mimi. Mstari wa 15. Kama vile Baba anijuavyo, nami nimjuavyo Baba, nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo. Asante sana. Anasema mimi ndimi mchungaji mwema. Anajipambanua. Kumbuka na kuanza sura ya kwanza mstari wa kwanza kule sura ya 10. Anaanza asiyepitia kwenye mlango, huyo ni mwizi. Yeye anasema mimi ndimi mlango, maana yake yoyote anayetaka kuingia katika zizi hili lazima ingie kupitia mlango huu. Asiyenisadiki na kuniamini mimi, huyo ni mwizi. Mwaka fulani nilikuwa tunaangalia tu kwenye runinga. Tukaona huku Moshi kuna watu walienda mahali kwenye Injili. Wanakanyagana, wanatafuta maji ya upako na nini, mpaka wanakufa. Sasa anaweza kuwa ni mchungaji wa namna gani? Alafu yule mchungaji aliyekuwa hapo nadhani alikimbia baadaye, si ndio? Sasa wale waliofio waliachwaje? Usinaweza kaelewa sasa vizuri. Anajipambanua hapa, anazungumza, anasema mimi ndimi mchungaji mwema. Anazungumza mwenyewe, mimi ndimi mchungaji mwema, kwa sauti ya upole na unyenyekevu. Anabembeleza, anawaambia wanadamu, jamani mnielewe, mimi ndimi kondoo, ndiye mlango. Nimekuja nikiwa kama mchungaji, tena sio mchungaji mwema ambaye niko tayari kutoa uhai wangu kwa ajili ya wao. Lakini wale wa mshahara, wao huwa wakiona hatari wanachomoka, wanakimbia, maana hatari imefika. Na naamini hata wale wa Moshi waliokanyagana pale, nadhani mchungaji yule alikimbia, si ndio? Chomoka mbio kabisa, wana mambo yameharibika. Kwa hiyo haya ndiyo mambo ambayo Yesu anazungumza. Sasa hapa anatoa utofauti.
wa watu, anazungumza utofauti kati ya mchungaji mwema na wale Mafarisayo. Anazungumza, anasema watu wa mshahara. Mafarisayo wanatafuta fedha tu, hawatafuti kingine. Shida yao ni fedha, ni mali. Anawaambia ni watu wa mshahara hawa. Lakini pia hawa sifa yao nyingine, anasema hukimbia na kuliacha kundi. Anazungumza Yesu mwenyewe pale kwamba wakiona hatari wanakimbia, wanaliacha kundi. Mara nyingi hata watu wanaoenda katika huduma hizo wanakuja wako hoi, wamenyweshwa si madude gani kule, halafu hata wale watu waliowanywesha tena hawajui, wanakimbia tena. Ndio maana kanisa kumbe kweli ni familia. Si wanaenda huko wanaumia, wakirudi tunawaombea, wanapona, wanakaa sawa. Si unajua hakuna mzazi anayemchukia mtoto wake. Si tunajua hata kama likiwa lizezeta ni wako. Utafanyaje? Kazi yako ni kumhudumia. Na hii ndio kazi ya Mungu. Lakini Yesu anasema lakini pia hawa wanatoa kondoo nje ya zizi. Maana yake wanawafundisha mambo yasiyofaa na kustahili. Watu wanapoteza mwelekeo, wanakuwa ni watu wa ajabu kabisa. Sasa Yesu akajipambanua, akamwambia yeye ni mchungaji mwema, yeye anatoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Yesu anawakaribisha kondoo wa zizi lingine. Anawaambia mstari wa 16, ninao kondoo wa zizi nyingine kule, nao nitawagaleta waje, nitawakaribisha. Wako ninajua. Lakini anazungumza, anasema anatoa uhai wake pale msalabani. Yesu anatoa uhai wake. Na mwisho anazungumza, anasema yeye ni mchungaji mkuu. Katika Waebrania sura ya 13 mstari wa 20 na ule wa 21, kitabu cha Waebrania ni mstari wetu huu wa mwisho ambao unaweza ukatusaidia sana kutafakari mambo ya somo letu hili la leo, kumtambua Yesu kama mlango, lakini kama mchungaji mwema. Sura ya 13 mstari wa 21 anasema, basi Mungu wa amani aliyeleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu, awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, mpate kufanya mapenzi yake, naye akifanya ndani yenu vipendezalo mbele zake kwa Yesu Kristo, utukufu na yeye milele na milele. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni maneno ya mwandishi wa kitabu cha Ibrania kwamba Yesu ndiye mchungaji mkuu. Yesu ndiye mchungaji mkuu. Mpendo wangu, kubali umkaribishe Yesu akuchunge, akuongoze. Anatoa malisho. Yeye ndiye aliye na uzima wako na wangu. Ameshikilia maisha yangu duniani. Mpendwa, ni ya kitambo, ni ya siku chache. Mbinguni tunaenda kuishi milele. Ndio maana nazungumza, nasema uzima wa milele, uzima tele, hautaisha. Duniani tunaishi, ukifika miaka 50, 60 unaanza hata miguu imeanza kukosa nini? Nguvu. Unaanza kutafuta mguu wa tatu, unashika. Nguvu zimeenda. Uzima wako ulionao umeanza kuwa wa mashaka. Ukikosa ule mguu wa tatu unaweza kuanguka ukavunjika. Sasa kuna uzima tena hapo? Hofu na mashaka yamekufunika. Lakini Yesu anazungumza, anasema yeye ana uzima tele usiopungua. Kwa vijana, kwa wazee na kwa watoto wote anatukaribisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikuombe usimame. Yesu akiwa kama mchungaji, yeye analilisha kundi lake, huisha, kuongoza na kulinda kondoo wake. Yuko tayari hata leo kutulinda na kutuongoza. Neema yake ikatufunike na kutawala. Wacha nikuombee. Bwana Yesu, tunakushukuru. Asante kwa neno lako hili ambalo Baba limetusaidia kutafakari ya kwamba wewe ni nani. Umejitambulisha, wewe ni lango na wewe ni mchungaji mwema. Mlango, wewe ni mchungaji mwema. Tumeona maana ya lango. Ni lango la wokovu,
lango kama zizi na lango la uzima. Baba, tuko mbele zako Baba, tukitambua maisha na hali yetu tulio nayo. Kila mmoja unamjua hali yake, ya kwamba Baba tumezungukwa na wanyang'anyi na wezi wengi. Kila tunapoketi, tunapolala, tunapoamka, tunasikia masikioni mwetu injili nyingine nyingi ambayo Baba wakati mwingine tunashawishika kufuata, lakini Baba umejipambanua na kutuelekeza ya kwamba wewe ndiye mchungaji mwema, na sisi Baba tulio kondoo wako tunasikia sauti yako, tunasikia neno lako. Angalia kanisa lako hili, watazame watumishi na wanao hawa Baba, ukawatunze na kuwalinda, wafundishe neno lako Baba, wape shauku na hamu na ya uweza wako Baba, wakatamani kusoma, kujifunza uweza na nguvu zako, ili Baba neema yako ikawafunike, neema yako ikawafunike, neema yako ikawatakase, ukawajaze furaha na amani tokayo kwako, ili Baba wakutukuze na kukuinua. Wako walio wagonjwa na wadhaifu wa miili Baba yetu, tunaomba neema ya uzima na uponyaji, kama ulivyosema mwenyewe, wewe una uzima tele. Baba, nenda kaachilie uzima katika miili yao, kaachilie uzima katika afya zao. Yako mambo mengi yanaweza kuendelea, wako wanadamu wanaweza kuwafuata wakawaambia maneno mengi ambayo Baba sio mazuri, lakini neema yako Baba tunahitaji. Nenda ukasimame pamoja na watoto wako hawa, ukawape faraja, ukawape amani na neema yako, ili wewe Baba ukatukuze na ukainuliwe. Asante kwa ajili ya kanisa lako Baba, tena kutuhudumia na kutusaidia, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Naomba keti. Amen. Tumchapie Bwana makofi mengi.